Sasa ati anakemea huyu Kimani Ichung'wah, ati Ndindi Nyoro na mimi, ati kwa sababu jamii wa Kikuyu pale imesema mahali yao haitaharibiwa, na kama ataharibu atakutana na hawa. Sasa anataka ati kuingilia sisi. Sisi hatuna nafasi, sisi tuko ndani ya serikali, tunafuata sheria. Polisi ndio watakabiliana na yeye kwa sababu hiyo ndio kazi yao. Na vile Ichung'wah amesema, huyu mzee akitendawili, kama hujui sisi, kama hujui mimi vizuri, kama hujui Kimani Ichung'wah, hujui Ndindi Nyoro, watoto wa Mau Mau, kwenda tafuta Uhuru Kenyatta umuulize hiyo vijana watatu ni ya rangi gani. Si huyu Kenyatta alikuwa kwa mamlaka. Sasa hii Nairobi, Nakuru mmechukua karibu yote. Manyumba huko 58 mmejenga. Kila pahali ni nyinyi. Huko Rongai, Nkoroi mmejaza manyumba. Hata nilikuwa na ploti hapo mmenisukuma na ni sawa. Biashara ya matatu mmetufukuza na ni sawa kwa sababu mko na BD. Sasa huyu mzee amepanga kuharibu mali Nairobi. Na nyinyi ndio wenye Nairobi na mmenyamaza. Si unajua mimi ndio mtu ya share pale kwa serikali ya William Ruto. Sasa serikali akigawa mimi naingia na calculator. Naweka hapo. Na tunakubaliana, namwambia mkubwa. Sasa wale walipanda wavune kwanza. Wale hawakupanda watavuna lakini wango. Lakini mimi nimeelewa leo kwa nini rais amenilalia. Rais, my brother, umenilalia. Kwa hiyo wakisi, what you have given them is 5 times their rightful share kwa serikali yako.